Ningependa kuwatambulisha wazazi wangu Mr. and Mrs. Christopher popote walipo, naomba wasimame na wapunge mkono. Ningependa kuwatambulisha wazazi wangu wa ubatizo Mr. and Mrs. Christopher popote, Mr. and Mrs. Morris popote walipo, naomba wasimame na wapunge mkono. Ningependa kumtambulisha bibi mza baba popote alipo, naomba wasimame na wapunge mkono. Ningependa kuwatambulisha bibi na babu zangu popote walipo, naomba wasimame na wapunge mkono. Ningependa kumtambulisha babu Mwitaba popote alipo, naomba wasimame na wapunge mkono. Ningependa kuwatambulisha baba zangu wadogo wote pamoja na wake zao popote walipo, naomba wasimame na wapunge mkono. Ningependa kuwatambulisha wajomba zangu na wake zao pamoja na shangazi zangu popote walipo, naomba wasimame na wapunge mkono. Ningependa kuwatambulisha kaka zangu na dada zangu popote walipo, naomba wasimame na wapunge mkono. Ningependa kuwatambulisha wadogo zangu wote popote walipo, naomba wasimame na wapunge mkono. Ningependa kuwatambulisha marafiki zangu popote walipo, naomba wasimame na wapunge mkono. Ningependa kuwatambulisha ndugu jamaa na marafiki zetu popote walipo, naomba wasimame na wapunge mkono. Asanteni sana kwa kunisikiliza, Mungu awabariki. Okay, tuongeze makofi na vigeregere kwake. Rudi. Sijasikia makofi na vigeregere. Kwa kweli ngoja niwaambie kitu kimoja wageni waalikwa. Kusimama mbele ya watu kuanzia 50 ukaongea kwa kujiamini inataka moyo sana. Unaweza kuta hata mimi mwenyewe sijiamini, ila kwa sababu tu ya maokoto inaniradhimu nijiamini. Chantel ana confidence kubwa sana na atafika mbali, una kitu. Makofi na vigeregere kwake. Sasa rudi kakae. Samani tunakwenda haraka haraka kidogo kwa sababu hali ya hewa na yenyewe sio rafiki. Kwa kuna matukio muhimu tutayapeleka haraka haraka afu baadaye tutaendelea vizuri na ratiba zingine. Sasa basi nilikuwa naomba wazazi wake wa kiroho waje hapa mbele, na wanakuja kwa ajili ya kutoa neno la Mungu kwa ufupi, kuongea tu maneno ya Mungu kwa ufupi na wenyewe tuwasikie. Kwa hiyo makofi na vigeregere, karibuni.